Kitu ya kwanza ukuwe na registration card. Registration card, sindio? Alafu ukuwe na party card, sindio? Alafu ukuwe na ule candidate una prefer, msee mwenye unaona aye nye huyu ako fiti, unaenda una nominate. Kimnominate napeyo candidate wako chance ya kuingia kwa ballot. After mpata party ticket, unaenda unamvotia. Yeah. Kuna standards of course, yeah. Naangalia like mse servant leadership, manze like God said, like mse anaenda hapo mbele kutetea agenda zetu, sio agenda zake. Ukisha vote toka hapo place ya kuvote, enda kwako. Usikae hapo una cost wasewa si wao. Votia nani, votia nani? Votia mtu wako, enda home. Yeah. Eneza amani. Eneza amani. Eneza amani. Yeah.